So if the ladies are playing the instrument, the men should sing, right? Yes. So if the women are working, that means the men need to go to the kitchen, right? Yes. But let me see, how many ladies here can whistle, actually? Whistle, ile, ile kupiga binja. Nani mwingine? Who else? Just stand. Aha. Who else can whistle? Ile cha ukweli, ile ya almost. Na piga binja kama jamaa. Nani? Ile mpaka kuita kama ma 3. Wale walikuwa nalisha mbuzi. Na ngombe ushago, Nani? Na okay, piga. Who else? Huyu so far naona anafanya poa sana. Nani mwingine? Someone has to get a present for this. Nani mwingine? Nani? Do it. Subiri. Piga. Hiyo ni binja ama ni watu wana lips kubwa mpaka akitaka kupiga bila meza tu. Now who? I don't. Try it. Piga. Aha. Ebu do it again. Ebu fanya tena. Hai. Ebu come. Watu wanafikiri hapa ni mimi nimeweka kakitu hapa kwa microphone. What's your name? I'm Sophie. Sophie. Ebu piga. Sawa, Sophie. Imagine demu wako anakuita hivyo. Unashindwa ni nani jamaa? So you get a present, and by the way, you get to enter Churchill Show live recording the whole of this month and next month and the following month for free. Sindio? VIP. Sawa sawa. All right, na utakunywa pia maziwa hapo kutoka KICC, kila place, kila time. All right. Great to see all of you. Are you excited to be here? Great. Churchill Show.